Na leo tuko hapa Kiamasiri Police Station kwa sababu jana tulipata habari ya kwamba kuna pikipiki moja iliimbiwa katika upande wa Kangaita, na mwenye aliimbiwa hiyo pikipiki alipata habari kupitia mtambo wa simu ya kwamba pikipiki yake imepatikana Kiamasiri, kwa sababu alikuwa amepost kwa simu kwa Facebook ya kwamba pikipiki yake imeimbiwa. Leo tuko hapa waendazanji wa mbondambonda kutoka Kagumo na Kangaita, kwa sababu tunataka kuona ama tuimize hiyo pikipiki iko hapa, imeingia kwa OCS wa Kiamasiri, na ametuambia ukweli hiyo pikipiki iko, na aliitiwa hiyo pikipiki siku ya Jumapili jioni mwendo wa saa 3 jioni. Na tuko na wengine ambao waliimbiwa bondabonda zao, na tuko nao hapa Kiamasiri Police Station. Tunataka waingie kwa stondi hata waangalie, kwa sababu ni victim ya zile pikipiki ambazo zimepotea. Nasikia nikiwa na kero ndani yangu sana. Watu wa bodaboda wakati wamedhulumiwa, hata mimi nasikia nimedhulumiwa, kwa sababu security watu wa bodaboda wanaweka sana. Kwa hivyo ningeomba watu wa bodaboda tushirikiane pamoja, hata kama askari wengine ni wabaya, tutawashika tu hivyo wako, kwa sababu kuna watu waliajiriwa kwa serikali na hawakuwa wanastahili kuajiriwa huko. Walikuwa wanastahili waajiriwe Saba Boy. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa sababu wakati mtu wa bodaboda amedhulumiwa, askari yao ni kama huyo mtu amenunua bodaboda. Si ni kweli? Si ni kweli?